Kitu yenye nitaweza sema huyu mwenye anatuongoza. Si tumesumbuka, hatuoni mbele wala nyuma. Kama wangeenda, wangeenda wote. Kwa majina anaitwa Lida Makoli, mimi naongea kama youth. Kama alichagua Kindiki, wafanya kazi wote kwa pamoja, mambo ya ukabila isha, hata sisi wakisi tusaidiwe. Taki mambo ya vitina, sahi mambo ya vitina ishe, jameni tunasumbuka huku chini, hospitalini, hali ya maisha imekuwa ngumu, tusaidie, wacha mambo ya siasa, siasa imeisha sasa. Na president wetu ninasema asante sana kwa sababu umemchagua Kindiki. Na tena, vile umeongea speech yako, ulikuwa for 2 years hujafanya kazi vizuri. Lakini sasa umepata mwenye mnaelewana kabisa kufanya kazi, tuone mabadiliko na vile vitu sote ulikuwa unaambia wananchi. President ya kufanya poa juu, angeendelea na president na angeendelea na Gachagua wafanye kazi pamoja, sasa amefanya makosa kumtoa na mimi mwenyewe nilimpigia kura kama UDA. Tumeapisha naibu wa rais mpya bwana Kithure Kindiki, but pia tungekwambia mheshimiwa Kithure Kindiki, sasa chukua usukani ufanye kazi kwa uadilifu. Kitu ya kwanza kwa karibu na rais wetu mshauri, lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo. Sasa uwe na commanding voice, baada tukuletee changaa ya wakisi hapa, ipanue moyo kabisa, uongee na sauti nzito. Tunashukuru His Excellency the President kwa kufanya hilo jambo. Kindiki asi afanye kazi, afanyie Kenya wa Kenya yote kazi. Kwa hivyo tunashukuru sana, wacha washirikiane wapeleke Kenya mbele. Hiyo ndio tunaomba.